every woman that is responsible for your suffering. Today, in the name of Jesus, we shall overthrow them. We shall deport them. We shall render them powerless. I have come to say to you, you shall see them and you shall never see them again. They shall never have power over you again in the name of Jesus. Because from tonight, the gates of hell, they shall not prevail over your life. Somebody say amen. Utaona, I am not repeating words. I know what I'm saying. And I don't speak empty words. I don't speak empty. Utaona. Si utaona. Nimekuambia utaona. Leo be your deadline. Leo we suffer with a deadline. And we are saying enough is enough. Enough is enough. Mumetusumbua ya kutosha. Hamutatukandamiza tena. Hamutatufadhaisha tena. Hatutaonewa tena. Katika jina la Yesu. Sasa wewe ujue leo, today we are overthrowing some things. So anza tukukaa mapema ukijitayarisha, we will go to war. We will go to spiritual war. And when na leo hakuna huruma. Si wameua Yesu. Si Yesu yuko kwa kaburi sahi. Uliona watu kuhurumia. Na wao unawahurumia gani? Hawa jawadi. Saa zile tutaingia kwa maombi, ni kuambia sasa tupige spiritual warfare. Nisikuone hapa ukiomba tu. You are cute. You are cute. Hiyo cuteness rudisha Nairobi. Hapa ni vita. Hapa ni vita. Somebody say amen. Urembo rudisha Nairobi. Urembo rudisha Nairobi. Ukipita tu pale. Pale pameandikwa welcome to Machakos. Unavua urembo unawacha hapo. Hapa tunakuja kuoverthrow. Hapa tunakuja kuangusha. Hapa leo ni kubomoa. Leo ni kuharibu.